Ninakusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, yeye ambaye alidhihirishwa ili apate kuzivunja nguvu za ibilisi. Na leo somo linasema katika tafakari yetu ya Zaburi 34, somo la leo linasema kufunguliwa kutoka katika magereza ya maisha. Na tuombe. Bwana, nakushukuru sana kwa wema wako. Leo unakwenda kutufunulia siri kubwa ya kufunguliwa kimalaika kutoka katika vifungo na magereza ya kimaisha. Mtoto wako anapokwenda kusikia neno hili kaambatane na uweza wako na nguvu ibadilishayo maisha. Ili neno hili lisiende kama sentensi za kawaida za kibinadamu, bali liingie katika moyo wake kama nguvu, kama power, likalete mtikisiko wenye mabadiliko chanya ya kiroho kwa mtoto wako katika jina la Yesu Kristo. Amen. Pamoja na ukweli kwamba Mungu alituokoa katika msalaba wa Calvary, bado Mungu wetu anatufanyia wokovu kupitia majeshi yake ya kimalaika. Ni pale ambapo hali inapokuwa haiwezekani kabisa kibinadamu, ndipo malaika wanatumwa kuingia kufanya yasiyowezekana. Neno la Zaburi leo linasema, Zaburi 34 mstari wa 7, malaika wa Bwana hufanya kituo akiwazungukia wamchao na kuwaokoa. Tuongeze tena zaburi nyingine, Zaburi 102 mstari ule wa 20, ili ausikie kuugua kwake aliyefungwa na kuwafungua walioandikiwa kufa. Huwafanyia hukumu. Zaburi 146 mstari wa 7, huwafanyia hukumu walioonewa, huwapa wenye njaa chakula. Bwana hufungua waliofungwa. Kuna wakati Mungu hutuma malaika kuja kuwaokoa watoto wake waliofungwa katika vifungo mbalimbali vya kimaisha, vya dhambi, vya kiuchumi, hata kifungo cha uhalisia. Ikiwa ulionewa, Mungu yuwaweza kutuma malaika wake wakafungua. Wanaweza kaonekana kwa sura ya kibinadamu, wanaweza wakaja kwa jinsi sio ya kawaida, lakini somo la leo linasema Mungu yuwaweza kufungua. Sasa ili uelewe vizuri, lazima tukasome tuende katika kutafakari kisa kilichopo katika kitabu cha Matendo 12 kuhusu kufunguliwa kwa Petro. Huu ulikuwa ni wakati ambapo Herode alikuwa ameshamuua Yakobo. Sasa amemkamata Petro, amemfunga katika gereza, seli ya ndani kabisa ya gereza isilowezekana mtu kutoroka. Askari takriban 16 wakiwa wamepiga zamu kuhakikisha hachomoki hadi ya uwawe. Ikiwa imebaki usiku mmoja ili asubuhi yake Petro achinjwe na kuuawa, akiwa amefungwa ndani na askari wawili ambao ameunganishwa nao minyororo ili asitoroke. Ndani huko penyewe kulikuwa kuna askari pia. Hakukuwa na jinsi Petro anaweza kuponyoka kifo hicho. Ndio maana nguvu zikamuishia mtu wa Mungu Petro, akiwa anaona haiwezekani, akalala tu. Sasa liwalo na liwe. Inawezekana hata maisha yako yamepita sehemu ambapo umeshakubali liwalo na liwe, umekubali kulala. Sasa hii limeshashindikana. Malaika wapo, nguvu za Mungu zipo. Swali ni wakati gani ambapo malaika huingilia kati kwa watoto wa Mungu wanakopitia vipindi ambavyo vipo katika magereza makubwa ya kimaisha? Jibu, Mungu hutuma malaika pale ambapo maisha yako yanapofikia hatua ambapo inasemekana haiwezekani. Malaika hukuja kufungua haiwezekani za kimaisha. Kumbuka, malaika mmoja aliwahi kuua watu 185,000. Yuwaweza kufanya mambo makubwa, kufukuza mamilioni ya majini, malaika mmoja akitumwa kuingilia kati. Hivyo tambua uweza wa Mungu katika mazingira unayopitia, jinsi anavyojiingilia katika maisha yako kupitia nguvu za kimalaika. Ikiwa umekuwa mgonjwa uliyepitiliza, ndipo nasikia watu wanazungumza pembeni, watoto wake wa Marekani waambiwe waanze safari, hali hii haiwezekani tena. Turubai siku hizi nauzwa shingapi? Wanakodi shingapi? Wanajua unakufa. Unasikia watu wanasema
tunasafirisha au tunazika hapa hapa? Madaktari wanasema uwezo wetu umeishia hapa. Sasa naomba tumrudisheni nyumbani, msubiri siku yake ifike. Hapo ndipo wakati wa kuita nguvu za Mungu na uweza wa kimalaika. Kwa imani Mungu anafanya yasiyowezekana. Kama ni ndoa, imefika wakati nyufa zimeshaonekana, sasa unaenda kuachana. Unasikia watoto hawa tuwapeleke boarding, kila mtu endelee na 50 zake. Unaanza kusikia watu wanaanza kusema hali ilipofikia bora uanze kujenga kibanda kako pembeni upate naye kuishi. Watoto ndio unasikia mwanamke anasema au baba anasema watoto ndio wanasababisha endelee na kubaki katika ile familia, ila nimechoka. Ndoa inaelekea kibra. Mnaishi kama jasusi wawili, mmoja wa Hezbollah wa Kipalestina na mwingine jasusi wa Mossad, mnakaa kwenye kitanda kimoja. Imepasuka ndoa hiyo. Lakini nataka nikutamkie saa hii, hapo ndipo wakati wa kuita nguvu za Mungu na uweza wa kimalaika uingilie kati. Ana uwezo kupindua matokeo dakika ya 90 kabisa. Kama ni uchumi, hali umepigika, uchumi umefika hali ambapo nasema kuliko kuona watoto wangu wanakufa na njaa, bora nitangulie mimi. Ndipo unaanza kuona mtu anaanza kuangalia vimovie vya mtu kujinyonga hivi, vya kujitoa mwanga, anaelekea kujiua, kwa maana hali imeenda kutoka kwenye hali mbaya kwenda kuwa mbaya zaidi. Alafu unaanza kujiuliza, hivi Mungu yupo kweli au mimi tu ndo nimemlaaniwa au nimelogwa? Hakuna jinsi, umejaribu vyote, umeuza vyote, vimeisha. Ndipo Mungu anakutaka uite nguvu za kimalaika zifanye yasiyowezekana katika maisha yako. Ikiwa ni msongo wa mawazo, depression, uone sababu ya kuishi kiroho, kila ukijitahidi kuacha hiyo dhambi unajikuta ndio unaifanya mara 2 na nyingine juu. Umeamua basi mimi ni wakufa dhambini tu, hata hivyo Mungu ameshanichoka. Nataka nikuambie mtoto wa Mungu, huo ndio wakati wa kumuita Mungu. Sasa nina habari njema kwako. Wewe sio wa kwanza. Kumbuka Petro alikuwa amekubali aishe. Stress imemwelemea, ameamua alale usingizi. Kifo kinamwijia, malaika akashuka akamuokoa. Kumbuka Elia, hali hii ilimkuta katika kitabu cha Wafalme wa kwanza 19 mstari wa 4. Lakini yeye mwenyewe akaendelea katika jangwa mwendo wa siku moja, akaenda akaketi chini ya mretemu, akajiombea roho yake afe. Akasema, yatosha sasa, Bwana, uiondoe roho yangu, kwa kuwa mimi si mwema kuliko baba zangu. Elia amepata stress, amebanwa mpaka anaomba afe. Mungu akatuma malaika, akampa chakula, akamjaza nguvu. Elia akapewa uwezo wa kutembea siku 40 mchana na usiku bila kupumzika wala kula chochote kingine tena, kwa uwezo wa kimalaika. Na Yesu yalimkuta, ili wewe unapopitia umkumbuke Yesu. Akiwa katika bustani ya Gethsemane, alipokuwa katika dhiki, akazidi sana kuomba, hali yake ikawa kama matone ya damu yanadondoka chini. Malaika kutoka mbinguni akamtokea, akamtia nguvu. Na wakati unafikia unashindwa kuomba, hapo ndipo lazima uwe na marafiki wenye uwezo wa kushawishi mbingu. Lazima uwe na watu ambao mnashirikiana katika maombi. Petro hakuomba, ila watu waliomba kwa niaba ya Petro. Mungu akashusha malaika, akafanya yasiyowezekana katika saa ile ya mwisho wa kuelekea kuchinjwa kwake. Malaika wakashuka, fungua kila kitu, mpaka Petro akaona kama vile anaota, kumbe ndo anafunguliwa kutoka katika vifungo vya Kierode. Sitafute marafiki wenye ushawishi wa kifedha, ushawishi wa kisiasa. Hao ni sawa, lakini lazima uwe na marafiki wenye ushawishi wa kuweza kuitikisa mbingu kwa maombi hadi mbingu iachilie malaika na uweza wake katika jambo unalopitia. Hawa ndio marafiki wa kiroho wa msingi katika maisha yako. Nyumbani kwa Mariamu mamake Yohana Marko, wa kanisa liliomba, Mungu akajibu, na alipojibu akatuma malaika kwa niaba ya Petro aliyekuwa anaombewa. Usihofu, lazima hoja yako ushirikishe watu wenye nia njema na maisha yako wakusaidie kutoka hapo ulipokwama. Kama bado nguvu imo ndani ya moyo wako, mwambie Mungu akushushie malaika moja kwa moja akuokoe. Malaika wa Bwana hufanya kituo akiwazunguka wamchao na kuwaokoa, kama ilivyokuwa kwa Elia, ikawa kwa Paulo na Sila, kwa Danieli Simoni mwa simba, Petro leo. Mungu na wewe akuinue na kuokoe kutoka katika magereza unayopitia kwa njia ya kimalaika.
aiokoe familia yako, watoto wako, biashara yako, kazi yako na kila kitu chako